Viongozi mlioko VIP tu tuendelee kutulia papo hapo mpaka pale ambako tutawaalika kuweza kusogea katika eneo hili. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi walioko jukwaa la VIP A wanakuja kwenye eneo ambako kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu atakata utepe kama sehemu ya uzinduzi rasmi wa ndege mpya kabisa Boeing 737-9 Max. Ya, niwaombe sasa marubani wale ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa hotuba yake iliyosheheni mengi kuhusiana na siku hii maalum ya kupokea ndege mpya kabisa ya abiria Boeing 737-9 Max. Sasa nakwenda kukata utepe ule, ishara ya kuipokea ndege ambayo imekwisha fika hapa na kuungana na ndege nyingine kwa ajili ya kuendelea kuliboresha shirika kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Viongozi mbalimbali tayari umekwisha fika katika eneo hili akiongoza nao Waziri Mkuu. Yupo Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyambarawa, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali. Yupo Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kayarara, mwenyeji mkuu wa Dar es Salaam. Yupo hapa Albert Chalamila, naibu spika bunge naye yupo, na viongozi wengine kwa jumla wanakwenda sasa kukata utepe ule na kukabidhiwa ndege hii pasi na shaka maalum kabisa kwa kuzianza shughuli ikishikiana na ndege nyingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuyakata masafa, kulikata anga, kusafirisha abiria kote kote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na utepe unakaribia kukatwa pale na tayari ishara kwamba ndege sasa iko katika mikono ya ATCL na makabidhiano yatafanyika, na kinachofuata ni kuelekea kwenye ndege yenyewe kutazama ni nini kilichomo ndani. Na huko baadaye tutaungana na mwandishi wetu Ngara Yai Ole Kimosa atupashe yaliyomo ndani ya ndege yenyewe, yafananaje, nini kitakachokuwa kinaendelea, zoezi zima, uzuri wa ndege, maslahi mapana kabisa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo ambalo tutalitazama katika hiki ambacho kinakuja kufanyika. Yamesemwa mengi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, manufaa ya ndege yenyewe, lakini pia mtendaji mkuu wa ATCL mhandisi Ladislaus Matindi ikitajwa kwamba mapato yameongezeka kwa zaidi ya 100% tangu ongezeko la ndege hizi mpaka sasa zikihesabika 14, ya leo ikizifanya kuwa 14, na ndege nyingine ya 7 kwa awamu ya 6 itafika mwezi April ama April mwaka huu 2024, na kwa matarajio kufikia mwaka 2025 zitakuwa zinahesabika kufikia ndege 15, na ikiwepo ile ndege kubwa kabisa la mizigo inaweza kubeba tani 54 ambayo ilifika tangu mwaka jana. Na tutatazama humo ndani kulikoni, na Watanzania ambao wameifikisha ndege hii kutoka Seattle, wanaita wenyewe Mswahili mwenzangu kita Seattle, basi tutaelewana vizuri, ni marubani Mbaruk Mohamed Suleiman na Mushi Herman Cyril wakiwa wamepewa dhamana hiyo ya kuifikisha ndege hii salama bin salmini katika ardhi ya mama Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu zinasema vizuri kwamba tangu zoezi la uboreshaji ama ufufuaji wa ATCL lipoanza Oktoba mwaka 2016 kipindi cha awamu ya 5, kazi ikaendelea awamu ya 6, zoezi limekuwa ni kubwa. Sasa tutazame Ngara Yai Ole Kimosa yuko ndani. Ngara Yai atatuambia ni nini kilichopo. Salamu zinaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha fika ndani ya ndege, anasalimiana na marubani, wanapiga gumzo pale kusalimiana na kumpasha pasi na shaka habari nyingine za kile kinachoendelea katika safari yote nzima, na particulars criteria ama sifa za ndege yenyewe. Sinapendeza pasi na shaka inapendeza. Wale ambao hawajawahi lao kupanda ndege, ipo siku tu yatakufikia ni mazuri kupanda ndege, kuwa kwenye mwewe wenyewe huo na kuonja raha iliyomo ndani ya ndege. Ni kuomba tu, tunafahamu bei bado
mwingine anasema bei bado ziko juu, pasi na shaka alilisema pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango mwaka jana Oktoba alipokuwa anapokea ndege sawa na hii ya Boeing 737, pasi na shaka itafanywa kazi hata wale ambao wana kile kipato cha kati. Zikiendelea kuwa nyingi hivi zitapandwa tu, tutazipanda tu kwa nafasi ya pekee sana. Ameongoza na viongozi wengine katika kusaidia yaliyomo kwenye ndege yetu hii ambayo imekwisha fika.